Hey dears, karibu sana Malkia Foods and it's a girl Malkia. Leo ninawafundisha jinsi ya kupika fruit cake nzuri sana ambayo ni signature cake kwa ajili ya msimu wa Christmas. Ninatumaini ukitengeneza utaenjoy na familia yako hata fry pamoja na watoto. Kama hujawahi kusubscribe, hakisha una subscribe ili endelee kuenjoy recipes nyingine nzuri nzuri kila mara. So step number one, tutakuwa tuna sufuria yetu kama hivi, tutaeka butter, alafu tutaeka sukari. Sukari utaeka ya kawaida, wengine wanaita brown sugar, usitumie ile nyeupe. Kisha sasa tutaeka fruits zetu, nimetumia tutti fruits, nimetumia zabibu za gold pamoja na zabibu nyeusi. Unaweza pia ukaeka matunda yoyote ambayo utapendelea, kwa hiyo tu ni sawa ili mradi yawe ni matunda makavu. Kisha nitaongeza asali kiasi na nitamalizia kwa kuweka maji ya kawaida tu kiasi. Kumbuka vipimo vyote nimeandika kwenye description box na kwa Kiingereza nimeandika hapa kwenye wall, kwa hiyo itakusaidia. Baada ya hapo chukua mchanganyiko wako na uweke jikoni, acha ichemke kwa moto mdogo mdogo mpaka bata yeyuke kabisa. Usiweke moto mkubwa mkubwa kwa sababu inaweza ikaungua na ikabadilisha ladha ya matunda yetu. Utaendelea kukoroga kiasi hivi kama unavyoniona mpaka uhakikishe imechemka vizuri kabisa na bata yako imeyeyuka kama unavyoona hapa. Ukishaona kama hivi, basi utazima jiko lako na utaacha matunda yako yaendelee kukaa hapo, yapoe kabisa, yabaki na ile hali ya uvuguvugu, yasiyo ya baridi, ya uvuguvugu tu. Kisha tutaingia step number 2 ambao tutachukua bakuli letu la kuchanganyia, tutaweka mayai, tutumia mayai 4 kama ni madogo, 3 kama ni makubwa, pamoja na vanilla flavor. Ukishaweka vanilla utachanganya vizuri kama unavyoniona ninavyofanya. Baada ya kuchanganya sasa vizuri, utachukua yale matunda yako ambayo ni ya vuguvugu na utamiminia kwenye mchanganyiko wako wa mayai pamoja na vanila. Alafu utachanganya vyote kwa wakati mmoja vichanganyikane vizuri. Please don't mind sauti yangu, ni asubuhi kwa hiyo bado sijachangamka. And yeah, ukichanganya vizuri utaanza kuona inaleta ile rangi nzuri kama ya gold gold hivi, rangi ambayo ndio itatokea kwenye keki yetu ya matunda. Baada ya kuchanganya sasa vizuri, tutaendelea kwa kuweka spices zetu. Mimi nimeweka ginger, yani tangawizi, lakini pia nimeweka na mdalasini na pia nimeongeza na chumvi. Na nitamalizia kwa kuweka maganda ya chungwa. Sasa kwenye spices, unaweza ukaamua mwenyewe spices gani uweke, lakini ziwe zile single spices. Kwa mfano kama nilivyosema hivyo mdalasini, tangawizi, unaweza ukaweka karafuu, wewe unavyopendelea keki yako inukie. Baada ya hapo tutachanganya vizuri tena kama unavyoniona. Kwenye maganda ya chungwa unaweza kamoka kama maganda ya limao, it's your choice. Na inaleta ladha nzuri sana ya uchachu chachu na harufu nzuri. Baada ya kuchanganya vizuri sasa chukua chekecheo lako, weka unga wako pamoja na baking powder na uchekechee kwenye mchanganyiko wetu wa matunda. Ukimaliza kuweka unga sasa utachanganya vizuri kwa mweko wako, usichanganye kwa pressure. Changanya kidogo kidogo kama unavyoniona mkono wako unaenda kama hivyo unavyoniona. Hakikisha umechanganya tu vizuri mpaka unga wako umeshilizia kabisa na kusio na mabunyebunye ya unga. Kisha tutaongeza nuts. Unaweza kutumia nuts mbalimbali. Mimi nimetumia almonds pamoja na korosho na nimezivunja vunja. Unaweza kuongeza nuts zozote zile kama vile mbegu za maboga ama ufuta, nuts zozote ambazo utapenda wewe. Changanya tena vizuri na uchukue kopo lako sasa na ulipake bata na unga na uweke mchanganyiko wako. Nimetumia kopo la inchi 8 na nimeweka mchanganyiko wangu wote. Kama una kopo dogo, basi utagawa mchanganyiko wako mara 2 ili uweze kupumua vizuri na kuiva vizuri. Hakikisha umepiga chini kuondoa hewa na sasa tunatumia jiko letu zuri sana kutoka Homebase.
Homebase ina jiko zuri ambalo lina oven pamoja na top yake ya kupikia mlioniona ninapikia matunda yetu, na tutabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 45 mpaka 50, na ukitoa jikoni weka toothpick, ikitoka ikiwa safi unajua kwamba keki yako imeiva vizuri. Kwa kabla ya kutoa keki yako, hakikisha toothpick yako ni safi vizuri unavyoiweka kwenye keki. Na keki yetu ya matunda imesha iva. Unaona inavovutia, matunda yake yanaonekana ni nzuri sana. Tutaiacha ipoe, na baada ya kupoa sasa tunaweza tukaikata, tukaiona na kuenjoy pia. Nadhani unaona keki yetu ilivyokuwa, sasa unaweza kaika mezani wakaenjoy wakati wa sherehe za Christmas kama sehemu ya breakfast ya asubuhi na kadhalika. Ninatumaini utakuwa umejifunza, umeenjoy na umefurahia. Usisahau kunipa feedback na kusubscribe. Mpaka wakati mwingine. Bye.